Hiyo saa yenye alienda kuchota maji ya kukunywa, ndio mahali huyo msichana alimwekea poison kwa chai. Poison. Sasa alimwekea kwa chai na akakoroga ikazikana. Sasa bila alileta maji, huyu alikunywa tu maji juu chai yake amesha kunywa imeisha. Alikunywa tu maji na akaamuka akasema nimekuja tu kukusalamia, mimi naenda. Sasa bila alienda na huyu mtoto wangu alikuwa amesha kunywa chai. Ndio sasa huyu mtoto mdogo akasema, ai, ati Sharon, akijenti amekuwekea poison kwa chai. Alijua amekuwekea chumvi. Alidhani chumvi. Alisema amekuwekea chumvi kwa chai. Kasema ameniwekea chumvi. Ati amekuwekea chumvi kwa chai. Kasema ai, ati jenti ameniwekea chumvi kwa chai. Kasema Sasa hiyo harakati, na nilikuwa nimetoka niko kwa jirani, akanipigia simu. Kaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia nimetoka kidogo. Ati kuja sisikii poa. Nikamuuliza mbona usikii poa? Kasema pengine ni baridi ya nini ya gari na weda ya huku. Hebu lala upumzike. Kaniambia hapana mama, kuja. Kweli nikatoka nikakuja. Vile nilikuja kufika, yani niliangalia mtoto amechenji, nywele imetoka kwa kichwa. Nywele yenye amekuwa nayo mpaka amefunga nywele ni kubwa. Nywele yani inatoka tu kwa kichwa ikimwagika hivi. Nikamuuliza, kwani wewe naye shida ni nini? Naona anaanza kutoa damu kwa mapua. Anatoa damu kwa mapua na damu msito. Yani ni kama nguruwe yenye wamechinja. Akifanya tu na damu yote inamwagika. Akifanya tu na damu yote inamwagika. Naoni inaanza kutoka kwa masikio. Damu inatoka kwa masikio, kwa mapua, kwa macho, nywele inatiririka. Ananiambia, mama, mimi nimeuliwa. Aliniambia hivyo. Mama, mimi nimeuliwa. Na ndiye ametoka tu campus. Amegraduate. Pole sana. Nikamubeba, nikaita. Kamwambia kuja na gari. Mtoto wangu ako hali mbaya. Hati hali mbaya aje na ndiye ameingia. Brada yangu alikuja na gari haraka. Kutukalalisha mtoto kwa gari. Tukufika kwa hospitali kama hajakufa. So hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show, bring you stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Food poisoning, people getting killed is not a new thing in this era. People are being abducted. The recent day we had an issue of Gatwiri. You people heard of Tabitha Gatwiri, this comedian who just passed on. We were wondering what might have killed her. What might have killed this innocent soul? Nini inaweza kuimeua huyu mtoto? Ripoti zikatoka kwa daktari ya kwamba it was something related to food poisoning or poisoning. Today we have this amazing guest ambaye pia alipoteza mtoto kwa njia kama ile mtoto ambaye ni graduate, umemsomesha. Her story is just one in a million, making us get sad and at the same time get inspired. Join me on this show as I take you through her story with this interview. If you're new here, kindly remember to subscribe and turn on the bell notification. Karibu sana. Ningependa tuanze show yako siku ya leo. Kwa majina ni nani? Pauline Bahati. Pauline Bahati. Pauline Bahati, karibu. Haya, ningependa basi tueleze story yako, na asante sana kwa watu jasiri ambao umechukua kuja leo kutueleza kisa cha maisha yako. Karibu. Asante. Mimi nyumbani ni Western. Nimezaliwa Mondika. Busia Mondika. Unajua wimbo inasema bolela manguso handizemoni zeloli moyo kwenyi melekote chelanga moyo kwa Kenya. Karibu sana, tuko na mtu wa Western hapa. Na ni tumebarikiwa kuwa na guest na host kutoka Western. Ila story ni nzuri sana. Ningependa basi tuanze story yako, mtu wa Mondika. Karibu sana mama. Mimi vile nimezaliwa na mama yangu anaitwa Ruben Lukingi.
Baba yangu anaitwa Ruben Likingi, mama yangu anaitwa Elizabeth Nabwire. Naam. Sasa mimi vile nimezaliwa, tulizaliwa watoto 4. Mimi ndio wa pili kwa mama yangu. Kuna mkubwa, alafu na mwenye nafata. Alafu wengine 2 nyuma. Sasa vile nimezaliwa, nimelelewa na mama yangu na wazazi 2. Nikafika wakati mama yangu akanipeleka shule, nikaanza kusoma. Kufika klasi 3, mama yangu alinituma kwa duka. Vile nilivuka barabara, sikuangalia barabara, nikagongwa na gari. Vile niligongwa na gari, kumbe babangu ndiye alinigonga na hakujua kama ni yeye, kama amegonga mtoto wake. Sasa vile babangu alitoka kwa gari kuangalia mwenye amegonga, anaona amegonga mtoto wake. Babangu akafanya nini? Akatoka. Aliwacha tu hapo gari na akatoka. Vile alitoka kabisa. Hakurudi tena. Babangu amekaa, ameishi, sijui kama alikufa ama hako. Sijai muona mpaka wa leo. Sasa ilifika wakati akakaa hivyo, familia ikaambia mama yangu, hapana, utakaa hivi na we bado ni mtoto mdogo. Nenda ukae kwenyu, ukipata mwenzako akuoe mwende muishi, lakini tunajua watoto ni wetu. Kweli mama yangu alitoka akaenda kwao. Ila alienda kwao, alikaa kwao na akapata mwenzake. Alipata mwenzake, huyo mwenzake alikuja na tukaenda na yeye wote. Akasema ametaka bibi na watoto. Kweli tulienda sisi wote watoto 4. Ile tulienda huko, baba yetu alitupenda kama mama yangu hajaanza kuzaa. Alikuwa ametupenda sana. Sasa mama yangu bila alianza kuzaa, baba yetu upendo ikaisha, kaanza kupenda wenye mama yangu amezaa hapo. Mama yangu amezaa huko watoto wengi, alizaa watoto 5 huko. Sasa tuko watoto 10. Sasa hiyo hali yenye nilipitia, nikakuwa mkubwa kidogo, nikaumia mguu. Nilikaa chini miaka 7 bila kutembea, bila kufanya nini, bila kufanya chochote. Ilikuwa nimelala, tunaishi nikilala. Familia mali mama yangu ameleka wanisaidii, na mama yangu hana mapato. Maisha ni ngumu. Sasa brada yake baba yangu ndiye alikuja. Akasema hapana, huyu mtoto atakufa. Na tutasema aje huko kwao. Tutabeba aje maiti kupeleka kwao. Wacha tumupeleke Hosi. Sasa huyo brada yake babangu akanipeleka Hosi, akanipeleka Kenyatta. Vile nilifika wakaambia huyo brada yake babangu, akasema acha huyu mtoto wako akatwe mguu. Babangu akasema ni sawa. Wacha akatwe mguu, mguu imeosa kabisa. Na huyu babako mwenye alikugonga na gari haonekani mpaka wa leo. Baba yako wa damu mwenye alikuzaa alipotea tu mpaka leo. Hata nyumbani walijua alikufa. Sasa tumejua tu baba yetu alikufa. Sasa nilikaa hivyo mguu, nikienda Kenyatta wananiambia nikatwe mguu. Naambia Mungu aliniumba tu nikiwa mzima. Mbona shetani anataka kuninyang'anya mguu yangu? Naambia Mungu haki usiache nikatwe mguu. Mungu usikubali nikatwe mguu. Nipe tu uponyaji. Sasa nikifika kwa laini ya kukatwa mguu, ananiambia dokta amechoka. Anaenda kupumzika. Sasa wakiniambia iko hivyo, babangu anasema twende. Tunaenda. Wanatupea siku ingine. Tukienda siku ingine, tukifika naniambia sitima imeenda. Tunarudi. Sasa siku ya mwisho waliniambia dokta ako ofu. Ameenda lifu. Na tukarudi, nikajua hata ni Mungu ako na kisababu, ni ukweli hataki nikatwe mguu yangu. Tukarudi nyumbani. Ile tulirudi nyumbani, baba yangu akasema nini? Jirani akakuja akaniangalia. Kasema huyu mtoto sasa majirani wamejaa kwa nyumba. Mguu sasa imeosa, mifupa siko nje, madudu zimeingia kwa mguu, mguu imefura.
Nimetoa damu mpaka damu imeisha kwa mwili. Sasa jirani alikuja tu na akaniangalia na akasema hapana, wacha nijaribu nione. Akaenda akachuna matawi 2 ya miti shamba. Bila alichuna matawi 2 akaleta na akanifunika kwa mguu. Akaniambia kaa hapo kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuja kutoa mimi mwenyewe. Sasa nilikaa tu, akasema msitoe hiyo matawi. Nilikaa tu. Bila alirudi saa 3 akakuja akafunua hiyo. Bila alifunua alipata dudu zote ziko chini zimekufa, usa zimekufa, nyama zenye zimeoza kwa mguu zote zimetoka. Sasa mguu imebaki ni nyeupe kabisa, mfupa zimefunika. Akaniambia hapana, akaambia mamangu huyu mtoto atapona. Acha niende nichemshe dawa, nifanya nini? Nilete. Akachemsha dawa, alikuwa anachemsha dawa, analeta. Na mwaga nusu lita kwa mguu na imwagiki chini, inaishia tu ndani. Ilikuwa tu kama mdomo ya mtungi. Inaishia ndani. Baada ya mwezi 1 mguu ikapona. Mguu yako ilipona? Ilipona tu kabisa. Nikaanza sasa kutembea. Lakini sasa sitembei nikifika mbali juu. Nazunguka tu kutoka jikoni nikienda kwa nyumba kubwa ya mama yangu tena narudi jikoni. Juu sina nguvu, damu haina kwa mwili, niko tu. Sasa hivyo mamangu akanilisha, nikang'ang'ana tu akanilisha mpaka damu ikarudi, nikarudisha fahamu sasa. Ni huyo mtu sikumlipa chochote. Aliambia mamangu hapana. Na kuangalia tu vile uko hauna uwezo. Huyu mtoto wako nimemutibu bure na usinilipi chochote. Mimi nikatoka nikaenda nikafanya kazi, kafanyia mtu huko tu Shago. Nikafanya mtu ni yangu ilikuwa tu nifanye kazi. Ninunua tu burungete na viatu na nguo ya huyo mbaba. Ili nimupatie tu ya asanti. Ndio ilinipeleka huko. Nikafanya kazi. Ile nilifanya kazi nikanunua kitu yenye nilisema. Nilinunua burungeti na nguo ya mama mwenye anachemsha dawa na nguo ya huyo baba na viatu. Na nikaacha kazi nikamuletea. Ukamletea? Vile nilimuletea. Sasa nikatoka hapo juu sasa baba yangu aliona sasa tumekuwa wasichana sasa hata hatutaki. Hakuwa anatupenda. Nikasema nikaenda kwa aunti yangu. Vile nilienda kwa aunti yangu, sasa huko nikakaa kwa aunti baada ya miezi 2 hivi. Baada ya miezi 2 kuna kijana aliniona kwa aunti yangu. Akaongea na aunti, akasema nimependa huyo msichana wako. Aunti akasema acha nitaongea na yeye. Aunti akaongea na mimi, juu mimi sikulelewa na raha. Huyo ndiye alikuwa tu kijana wangu, mpenzi wangu wa kwanza. Na tena mpaka saa hii. Mpaka saa hii. Sitokangi nje. Na vile tuliwachana nilibaki tu vile niko hivi. Sasa tukaelewana. Aunti yangu akasema kulingana na shida yenye unapitia, kama amekubali kukuchukua, enda uishi, ninajua atakulea vizuri. Kweli nikaenda. Nikaishi na tukaelewana, tukaenda tukaoana. Ile tulienda tukaoana, Mungu akatubariki na watoto. Alinibariki na mtoto wa kwanza. Tukakuwa kwa ndoa vizuri na amani. Tukakaa akanibariki na mtoto wa pili, tukakuwa kwa ndoa na amani tena. Tena akanibariki na mtoto wa 3. Sasa hapo mtoto wa 3 ndio changamoto ilianzia. Changamoto ilianzia. Mtoto wa 3. Nini ilifanyika? Sasa changamoto vile ilifanyika, mzee wangu ni mtu wa kulima nduma. Tunalimanga nduma, tulikuwa tunalima nduma, lori zinatoka Kisumu kukuja kuchukua nduma. Tunauza nduma karibu lori 5. Na miwa na viazi tamu. Tulikuwa tunaishi. Sasa siku yenye lori zilitoka huko Kisumu, tukachimba nduma, tukajaza lori 5 hizo
zikaenda na akalipwa pesa. Bila alilipwa pesa, kuna mtu alimwambia ati naomba tu unisaidia nini pesa ya sukari, nipatie tu 100 peke yake niende ninunue sukari. Bila alipewa tu hiyo 100, huyo mama sijui hiyo pesa hakukula. Kuna kitu yenye alifanyia. Bila alipewa hiyo 100, kama bado tuko kwa shamba, kupeana tu pesa. Kama bado tuko kwa shamba, huyu aliruka tu akili na akaanza kurarua hiyo pesa akitupa kwa barabara. Alirarua tu hizo pesa zote na akatupa kwa barabara na akaanza kutoa nguo. Akaanza kukimbia bila nguo. Mpaka watu wenye tulikuwa tumeweka kwa shamba kuchimba nduma akasema kwani ni nini imetokea? Nini mbaya? Na akaanzia tu hapo sasa anakula mapupu, yani anatafuta choo zenye zimejaa ushaga na chota akijipaka. Amekuwa wazimu. Na hizi mazamani za ng'ombe ndio zenye chakula yake sasa. Sasa alikaa tu hivyo miezi 4 na niko na mimba. Sasa alikuwa hata kwa nyumba hawezi fika, akikuja tu tunatoroka kila mtu, familia mzima tunatoka. Lakini ilikuwa nakaa tu ni mama yake na baba yake walikuwa wananisaidia. Wananiambia hata kama kijana yetu ni mgonjwa hatutakutupa. Naona we ni msichana mwenye uko na heshima. Tulia tu, kila kitu yenye unataka tunakupea. Sasa sikuwa nateseka njaa au chakula au mafuta mboga au kufalisha watoto, hapana. Hata masista yao wanafalisha mtoto. Hata vile nilisa huyo mtoto nilimzalia msituni. Juu kwa nyumba tu kuwa nalala nje. Sasa vile nilisa tukakuja nikasema nimejifungua. Hizo masiku sikukuwa na simu. Nasema acha nimepata nguvu, nikajifungua. Nikakaa baada ya wiki moja nikasema acha niende kwa chachi. Nikaenda kwa chachi, juu chachi iko mbali. Nikatembea mpaka kwa chachi, nikaenda kwa mtumizi, kasema mtumizi, haki kama unionangi. Mzee wangu alikuwa chizi kabisa. Namwambia hata saa hii sijui alienda wapi. Ujui. Alitoka tu kabisa, ana nguo kwa mwili, alikuwa anafungwa tu na minyororo. Sasa mtumizi akasema hapana, wacha niulize Mungu nijua ako wapi. Atikaa kwanza. Sasa huyo mtumizi aliniombea, kaniombea, kaniambia Pauline, bwana ako mali ameenda ako mbali. Lakini kitu yenye amerushiwa ni ya kifo. Sio ya kupona. Lakini vile umekuja atapona. Ati rudi nyumbani utamupata, kufika saa 12 atakuwa amekuja. Atakuwa amerudi. Sasa huyo mtumizi akanipea fare. Kaniambia hapana, uko na wiki moja na kutembea kutoka hapa mpaka kwako ni mbali. Wacha nikupee fare. Akanipea 300. Nikalipa boda 250. Boda akanibeba mpaka kwa nyumba. Nikakaa. Kufika saa 12 naona anarudi. Mzee? Bila alirudi. Hii ni baada ya maombi imefanyika. Sasa bila alirudi, nilisikia tu akiuliza mama yake. Ati kwani ni nini ilinifanyikia? Mama yake akamwambia au nakuanga mgonjwa. Ati na nakuanga wapi? Ati na nilikuwa na bibi. Mama yake akamwambia ulikuwa na bibi. Na ako wapi? Akasema ako kwa nyumba yako. Sasa bila alikuja, unajua hata tulikuwa waoga. Nilijua tu bila alikuwa anakuja tulikuwa tunapigwa mpaka tunatoroka, juu anatembea na panga, akikupata atakukata na mawe. Sasa bila alikuja nikatoka, nikasimama nje. Akaingia akasema mbona unanitoroka? Ni nini ilinifanyia? Nikaona anachota maji anaenda kuoga. Nikajua Mungu ametenda mema. Sasa na akapona tu tangu hiyo siku bila aliombewa, na akapona, akawa tu mzima, akawa sawa. Sasa baada ya kupona tena changamoto iliingia kwa nyumba. Ni mzima, lakini sasa raha yenye tulikuwa nayo haiko. Nyumba ni pipita kabisa. Hata sasa vile nakaa nahisi tu kama, hata nakaa tu kama anijui pia mimi simjui.
Tunaishi tu. Hakuna mapenzi yenye ananipea, hata mapenzi ya kitanda anipei. Amekuacha hivyo? Ameniacha hivyo. Na mimi sikulelewa na raha. Juu shida yenye nilipitia, nilitaka tu nikipata mwenzangu tuishi tu na amani. Wewe unasema wewe mwenyewe unataka ngono lakini hakupatii. Lakini anipatii. Unamuuliza? Sasa hata ukimuuliza utachapwa. Ulijaribu? Tuambie siku moja ilikuwaje? Nilimuuliza, mbona kwani shida ni nini? Unataka vitu. Shida yako ni nini? Mimi roho yangu inakutaka. Wewe unitaki. Shida ni nini? Kaniambia hata usijaribu kunijibu. Wachana na mimi. Usijaribu kunijibu. Hapo ndio walikuwa wameanza kuwa wazimu. Sasa kama amepona. Ashapona. Hata akiwa wazimu bado hakuwa anatimiza. Sasa akiwa wazimu hakuwa anatumiza juu hata kwa nyumba hakuwa anakuja. Na akiingia kwa nyumba atapasua kila kitu. Na atoke. Juu akikuja tu tukiwa kwa nyumba na huko tunasikia akikuja. Juu anapiga tu nduru. Akikimbia. Pole. Sasa kila mtu anatoroka kwa boma, tunamuachia tu. Tutapata amepasua kila kitu kwa nyumba. Sasa bila alipona ndiye akarudi kwa nyumba, kaanza kufanya nini? Kulala kwa nyumba. Sasa bila alirudi tena changamoto ikaanzia hapo. Hanipei mapenzi ya kitanda. Mimi namtaka ya hataki. Nikiongea ni balani, yani ni vita tu. Nikasema tu wacha tu nijipee shughuli, nifanye tu kazi. Sasa alikuwa tu nashinda kwa shamba, sitaki kukaa hapo. Nikikaa hapo tutakosana bure. Nashinda tu kwa shamba. Naenda kwa shamba asubuhi, nikirudi saa 4 nipike chai tukunywe, nioge, nitairisha lunch tena nirudi kwa shamba. Nashinda tu kwa shamba. Nikifika jioni nirudi nioge, nipike sapa, nilale. Yani nijipe shughuli, nichoke tu, hata nikilala nisimutamani. Kweli. Pole sana. Sasa tukakaa kwa hiyo hali. Ikafika wakati nikaona maisha ni ngumu. Niko na watoto wanafaa wasome. Sina pesa. Sina mbele na nyuma na sina msaidizi. Juu sisi hata watoto wetu mapato yao iko chini, ni watu wa vibarua tu. Kweli. Sasa vile nilifanya hivyo, nikasema niko na mtoto amefika klasi 7. Nitafanya nini na nani atasomeza? Mimi sikuenda shule. Tena watoto wangu wakose kusoma. Ni heri nisomeze watoto wangu hata kama mimi sikusoma. Watoto wangu wasome, watasaidika mbele. Sitaki watoto wangu wateseke vile mimi niliteseka. Kweli. Hapana. Sasa nikaongea na mamangu. Mamangu akakubali, akasema, nikaambia mamangu, mimi nataka niende kazi, nitafute nini? Pesa. Watoto wasome. Kasema, mtoto wangu, utaachia nani watoto? Hapa kwangu huwezi acha watoto. Unajua tu babako bila anaka. Utafanya nini? Kamwambia mama, haki. Sijui, ni Mungu ndiye atalea hao watoto. Lakini wacha mimi niende nitafute kazi. Kuna mama mwingine akaniitia kazi, akaniambia, ati haki, kuna mtu anatafuta mfanya kazi. Kama nilisikia ukisema unataka kazi, unaweza enda. Nikamwambia haki, mimi naenda. Kaniambia acha nikupatie namba yake, nikuandikie namba, hata kama hauna simu, utaweka kwa namba mtu upiga kutumie fare. Kweli alinitumia, nikaweka kwa namba ya mtu, nikapiga na akanitumia fare. Ila alinitumia akaniambia panda gari na upe driver namba yangu. Nikapanda gari, nikapea driver. Vile tulifika Tao, huyo mama akakuja akanichukua. Nimekaa kwa huyo mama, nimefanya kazi. Pesa ni kidogo, kazi ni mingi, lakini nang'ang'ana. Naweka tu pesa, juu nilipitia kwa shida. Sasa nilijua tu hata kama nimepitia kwa shida, lakini saa napata pesa. Ilikuwa nafanyia 5,000. Na gari unaosha gari 5 nje. Nyumba ni chini na juu. Unaosha kuanzia juu mpaka chini. Unaosha kila mahali. Usafi, watoto tuko watu 9 kwa nyumba, lakini nafanya.
Sasa alikuwa naweka tu hiyo pesa, nikaona nimechoka tena, nikaenda kwa mwingine akaniitia 6,000. Nikasema huyo 6,000 ni heri huyo 5,000 acha nimuache. Acha niende kwa huyo 6,000. Nikaenda tena nikafanya na ninasanya tu, sinunui credit, sinunui nguo. Sinunui nguo. Hiyo pesa alikuwa naweka tu. Sasa vile mtoto alimaliza klasi 8, nikasema vile huyu mtoto ni msichana na siishi na yeye, nataka aende boarding. Jumamba kuendanga day, anaenda akirudi atapata mimba haraka na akaa hapa waache kusoma. Nifanya nini? Huyu mtoto nimupeleke boarding, aishi huko. Akifunga aende kwa mama yangu, atachungwa. Juu hawezi chungwa huko kwangu. Sasa nilifanya hivyo. Mtoto alimaliza klasi 8, nikamupeleka boarding. Mtoto akakaa boarding. Vile alikaa boarding, wakifunga anarudi kwa mama yangu. Wakifungua shule tena boarding mpaka vile alimaliza form 4. Vile alimaliza form 4 tena nikasanya pesa. Nikaambia bosi haki, sasa saa hii sitaki pesa, nataka loan. Kaniambia loan yani? Nikamwambia nataka tu unisaidie na loan, mtoto wangu aende shule. Kweli bosi alikubali, hakukuwa mubaya. Aliona kweli mimi nang'ang'ana na kazi. Kweli bosi alikubali, akaniambia hapana, wacha nitakuchukulia loan, nitakupatia. Kweli alinipea loan. Na loan ukipewa unakaa kama unaishi bure, unafanya bure, juu uoni hata mwezi ikiisha. Juu ulipwi. Lakini sasa, mtoto alienda shule. Sasa bila alinipea loan, nikamwambia wewe ndio unajua huko mbele, so nipelekee huyu mtoto university. Akasema sawa, wacha twende na wewe. Tukaenda na yeye, tukaongea. Mtoto akabaki shule. Mtoto akaishi university. Ilikuwa university gani? KU. Alikuwa anafanya course gani? Alikuwa amesomea kosi ya walimu. Sasa nikasema acha akae huko. Mtoto akaishi huko, akaishi huko mpaka vile alimaliza. Silipwi pesa. Nang'ang'ana mtoto amalize shule. Sasa huyo mtoto vile alimaliza shule akaniambia, mama, wachana na kazi, enda upumzike nyumbani. Umefanya kazi sana muda mrefu, naomba tu uende upumzike. Nikamuuliza, sasa hao wadogo nao utafanya aje? Nafaa nisomeze hata mdogo pia. Sasa vile nilimuuliza na hao wadogo, na akaniambia, mama, tutasaidiana. Wacha tutasaidiana, sitakuacha. Nikasema sawa. Sasa vile mtoto alitoka tu akaniambia, panda gari uende nyumbani. Nikapanda gari, nikaenda nyumbani. Vile nilienda nyumbani, mi niliingia kama leo jioni. Na mtoto naye akaingia kesho yake asubuhi. Akitoka shule. Sasa vile mtoto aliingia kesho yake asubuhi, kwangu sio kwetu, kwangu. Mimi nikaamuka, nikapika chai, nikaweka kwa meza. Ni mtoto mwenye alitoa vikombe na akamwaga chai. Bila alimwaga chai, mwenzake alimwambia, mtoto mwenzake, ati yake Sharon, naomba unisaidie maji ya kukunywa. Bila aliambiwa hivyo, naomba unisaidie maji ya kukunywa, mtoto alifanya nini? Akaamuka. Akaenda kuchota maji ya kukunywa. Hiyo saa yenye alienda kuchota maji ya kukunywa, ndio mahali huyo msichana alimwekea poison kwa chai. Poison. Sasa alimwekea kwa chai na akakoroga, ikazikana. Sasa vile alileta maji, huyo alikunywa tu maji juu chai yake ameshakunywa imeisha. Alikunywa tu maji na akaamuka, akasema, nimekuja tu kukusalamia, mimi naenda. Sasa vile alienda na huyu mtoto wangu alikuwa amesha kunywa chai. Ndio sasa huyu mtoto mdogo akasema, ai, ati Sharon, aki Jenti,
amekuwekea poison kwa chai. Alijua ni amekuwekea chumvi. Alidhani chumvi. Alisema amekuwekea chumvi kwa chai. Kasema ameniwekea chumvi. Ati amekuwekea chumbi kwa chai. Kasema ati Jenti ameniwekea chumbi kwa chai. Kasema Sasa hiyo harakati, na nilikuwa nimetoka niko kwa jirani, akanipigia simu. Kaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia nimetoka kidogo. Ati kuja sisikii poa. Nikamuuliza mbona usikii poa? Kasema pengine ni baridi ya nini ya gari na weda ya huku. Hebu lala upumzike. Kaniambia hapana mama kuja. Kweli nikatoka nikakuja. Vile nilikuja kufika, yani niliangalia mtoto amechenji, nywele imetoka kwa kichwa. Nywele yenye amekuwa nayo mpaka amefunga nywele ni kubwa. Nywele yani inatoka tu kwa kichwa ikimwagika hivi. Nikamuuliza, kwani wewe naye shida ni nini? Naona anaanza kutoa damu kwa mapua. Anatoa damu kwa mapua na damu mzito. Yani ni kama nguruwe yenye amechinja. Akifanya tu na damu yote inamwagika. Akifanya tu na damu yote inamwagika. Naoni inaanza kutoka kwa masikio. Damu inatoka kwa masikio, kwa mapua, kwa macho, nywele inatiririka. Ananiambia, mama mimi nimeuliwa. Aliniambia hivyo. Mama mimi nimeuliwa. Na ndiye ametoka tu campus. Amegraduate. Pole sana. Nikamubeba nikaita. Kamwambia kuja na gari. Mtoto wangu ako hali mbaya. Hati hali mbaya aje na ndiye ameingia. Brada yangu alikuja na gari haraka. Kutukalalisha mtoto kwa gari. Tukufika kwa hospitali kama hajakufa. Wanadamu. Mimi nilidhani baada anapumua, lakini kumtoa kwa nini? Kwa gari. Daktari wakaniambia huyu sister yako amekufa. Nikaambia daktari, wacha uongo. Kama hujui kazi wachana naye. Amekufa nini? Daktari akaniacha. Tena akatuma mwingine akasema huyu mtoto wako amekufa. Ni kweli nikamwangalia nikapata amekufa. Hata mimi mwenyewe nililaswa nikaishi kwa wodi wiki 2. Sikuamini kama mtoto amekufa. Na vile ameniambia hati fulani ameniua, Jenti amenimalisha. Nikapiga simu kama nimerudisha fahamu sasa. Kamupigia simu, mbona umenifanyia ukaua mtoto mweza? Akaniambia hapana, akipole, nimetumwa na nimelipwa. Kamwambia nani amekutuma? Hakuniambia mwenye amemtuma. Sinafaa afungwe huyo msichana. Hata msichana mwenye alitoroka sijui alienda wapi. Alitoroka. Hadi nilitumwa na sikujua kama itamumaliza. Nilikuwa nimetumwa. Sasa huyo mtoto akaenda tu hivyo. Tena nikarudi Nairobi. Sasa tena maisha tena ikata. Sasa tena nimeanza sasa nafanya kazi za nyumba. Nimeishi kwa wenyewe, lakini nilikuja na watoto wangu 2 wako huku. Nakaa na watoto wangu hapa Nairobi, lakini na wawachanga tu nalipa nyumba wasomee Nairobi. Wasome mahali niko. Naishi huko, narudingi Sunday. Kweli. Huwa narudi Sunday naangalia watoto na wapanga vile wako, tena natoka. Mtoto mmoja ako class 6. Mudogo ako class 2. Ndio kameingia. Lakini sasa na wachanga tu narudi juu nang'ang'ana wasome. Wang'ang'ane na Mungu awafunike. Tena yenye nilipata huko Ushago, nilipitia changamoto sana. Alafu mtu mwenye aliua mtoto wangu sio mtu ati ni wa kwangu, ni mtu mwenye alitoka kwetu. Kwenu. Sasa ni mtu mwenye alitoka kwetu
akakuja akafanya nini, akamaliza mtoto wangu. Sio mtu ati ni wa familia ni wa familia mali nimeleka. Alitoka kwetu, ndiye alimaliza mtoto wangu. Mtoto mwenye umefanya kazi za nyumba miaka yote ukilipa school fees. Sasa huyo mtu changamoto sasa ndiye ikajiongeza kabisa kwa ndoa. Ameua mtoto wake mwenye amezaa. Sasa hata mimi walinihesabu ni mimi nilipanga mtoto nimumalize. Nilipanga kumaliza mtoto. Sasa hiyo changamoto ikapitia, hata nikafukuzwa na shambangu yenye nilikuwa nimepewa na familia waligawa, sasa waliuza. Sasa hata sai sina mali naweza kuingia ati niko na kwangu naenda na kwetu siwezi enda. Yani nakaa sina mtu, nakaa vile niko tu hivi. Naishi na watoto wangu. Nyumbani siendangi na kwangu siendangi. Kwetu huwa siendi na kwangu huwa siendi. Pole sana kwa mapito mamu. Pole sana. Mungu atakuonekania. Na ndio sababu uko hapa, kwa sababu anakupenda. Nafurahia sana kwa sababu wengi wangejinyonga, lakini wewe ni jemedari wa story yako mwenyewe. Mwingine angesema surely nimefanya kazi ya maid hii miaka yote nikilipa school fees. Alafu mtoto wangu mnamuua na ni sumu, tunaona ni sumu. Heri hata mimi nijiue. Lakini wewe umejikakamua, umefika hapa leo kushare story yako. Ndio kama kuna mtu mwenye anapitia mambo kama haya. Si umesikia msichana mwenye anaitwa Gatwiri mwenye amekufa juzi? Ripoti zilisemekana pia ni sumu, na unapata wazazi kama hao wanaweza kukutana na video kama hii yako na wajipatie moyo, waseme hata kama huyu aliweza, wacha hata si tuende, Mungu atatupigania, si ndio? At the end of the day, wacha tuachie Mungu kazi yake, anaifanya bila kasoro, right? Na kama ni kwa haki utapata haki. Leo kuna watu watasimama na wewe, wanawake wenzako watasimama na wewe, hata wazazi wanaume wataka upata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ni 0110 69 44 08. Na majina ni Pauline Bahati. Mungu akusaidie na Mungu akulinde. Asante sana. Amen.